Kwa majina naitwa Isaac Joseph, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli. Leo tarehe 22, siku moja tu kabla ya kufika tarehe ya sensa. Kwanza la kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa uhai. Lakini la pili niseme tu kwamba wakati umefika sasa ya jambo ambalo lilikuwa mbele yetu, jambo la sensa. Kwa nini ninawasihi wanamonduli? Ninawasihi wanamonduli kwa sababu kwanza sensa ina faida kuu tatu. Faida ya kwanza, tutajua takwimu za wananchi ili pale serikali inapoleta fedha za maendeleo ziletwe fedha kwa uhakika na kwa usawa. Lakini la pili, sensa inatusaidia kujua takwimu halisi ambayo itatupelekea hata kwenye mipango wa serikali ulinzi, tunajua tayari kwamba tuna wananchi kiasi gani. Lakini la tatu, sensa ni jambo ambalo linatusaidia sisi wa Tanzania wote kujua idadi yetu, na itatupelekea sasa kuwa na uhakika pale ambapo tunafanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ni waombe na kuwasii wanamunduli kwa pamoja, sensa hii ni kwa faida yetu. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kulisimamia yeye mwenyewe jambo hili la sensa. Wote tunaona ni jinsi gani kukila kukicha anawasihi wa Tanzania wahesabiwe. Ni jambo zuri ili aweze kufanya kazi kubwa ya kuwahudumia wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anapopata takwimu halisi ndio inampelekea sasa na yeye kugawa keki, hii keki ya nchi kwa usawa kwenye wilaya zetu zote 184. Kwa hiyo mimi niwaombe sote kwa pamoja tumuunge rais wetu mkono, wote tujitokeze kuhesabiwa. Niwaombe sana. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli niko tayari kuhesabiwa. Asanteni sana.